Familia ya Sakayo Maritime wakishirikiana na shule ya Foils Academy iliyoko eneo bunge la Bureti wakilishi wadi Chemosot eneo la Kusuneg anawatangazia habari njema wazazi walio na vijana wenye umri wa kupashwa tohara kuwa anawakaribisha kwa ajili ya kuwatunza na kuwaelimisha. Maritime kuna uzoefu wa miaka 14 ya utunzaji na uelimishaji wa vijana hao waliotahiriwa au kupashwa tohara. Kwa sasa unafahamishwa kuwa wazazi walio na vijana hao ambao wanajitayarisha kwa zoezi hilo wanaomba kuwasiliana na Bwana Maritime kwa njia ya simu 0721943429. Utunzaji wa vijana hao inakugharimu shilingi 14,000. Unastahili kulipa shilingi 3,000 kama njia ya kujisajili ili mtoto wako atunzwe na kuelimishwa na familia ya Maritime. Kumbuka shughuli inaendeshwa na madaktari waliohitimu kutoka hospitali kuu na itaanza Disemba tarehe 3.